Kwa mara nyingine tena ninamwombea huyu mama Mwijaku. Mama huyu Mwijaku mara mingi anaongeaga mabaya na machungu kuhusu Kenya, kwa sababu labda nasuku ni kama kuna maumivu ya hedhi. Mama huyu Mwijaku sasa swali mkimwangalia sana, ni mama ambaye kisogo yake inakaa kama chupa ya soda na kichwa pia inakaa kama mzinga ya nyuki. Dato mara mingi sasa swali utalia rais kwamba anaendelea kukasirika na nyota ya Kenya kwa sababu inaendelea kung'aa, huku ya Tanzania ikiendelea kung'ang'ana. Dato most of the Tanzanians wako na panganga. In fact wa Tanzania sasa swali utakuja kulia rais. Sisi Kenya huku sasa tunaendelea sasa kukua mpaka na nguvu za umeme kila mahali, lakini wao wanang'ang'ana tu kukua tu na nguvu za giza. Dato wewe utapata kwamba hata kwa mamuvi zao majini sasa kazi yao tu zinapotelelea tu kwa ceiling board. This time round ningependa kumkabidhi mama huyu kwa sababu nimelia rais, it is high time niweza kumpatia maua ya Happy Women's Day. It's no day utakuja kutuambia kwamba Kenya tunakuaga chini ati nyinyi mko juu, he. The only thing mnakuaga juu labda sasa swali kukua tu roho juu. Na pia bila kukasahau haka kakinyangalika rasari, nikasichana ambako pia niliona kakimuongelelea vibaya hoji katika wimbo fulani yenye kalikuwa kamevaa manguo nyeusi kama mchawi. Ningependa kuwakumbusha kwamba Tanzania tafadhali heshima idumu, kwa sababu Kenya ni nchi nyingine kubwa sana. Hatuwezi taka kukoseana heshima polisi, eh. Muziki ni kitu kidogo sana kitafanya kukoseana heshima. Sisi unajua sisi ndio tunawasaidia, eh. Kila kitu mkikua wagonjwa mnakuja hapa Kenya tunawatibu, eh. Kila kitu mkikataa kusoma mnakuja hapa Kenya tunawapeleka jera. Mkikataa sasa swali kufuata nini kanuni za maisha tunawapeleka madhara, at least tunawarekebisha akili. Wa Tanzania why? Kwa nini tunasubua na sasa swali? Anyway, na niyao mashasha ningependa na kuamini kwamba we as Kenyans tuweza kumachua, kwa sababu it is high time tuache mambo ya kubishana na side chick. We focus on our path, kwa sababu sasa swali Brazil wanangoja sasa tuweze kuhost World Cup, he. Nchi kama America pia wanangoja pia sisi tuweze kuzindua hizi green card zetu. Watanzania waweze kutembea Kenya wapate kazi, waache kazi ya kutafuta kazi na kukua magasia. Na niyao mashasha naomba na kuamini. Amen.